Lakini tutaona tufungue katika kitabu cha Isaia, Isaia chapter 7. Isaia chapter 7, kama Isaia sura ya 7. Nataka tuanze pale, tutasoma vifungu viwili pale. Then tutafungua kitabu cha Mika, then tutaweza kuangalia mambo kadhaa pale. Na Bwana Mungu atatubariki. Kitabu cha Isaia sura yake ya 14. Ukianza mstari wa 10 inaelezea habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini my main interest is verse 14. Isaia chapter 7 verses 14. Biblia inasema kwamba therefore the Lord himself will give you a sign. Reason, carefree, the virgin will conceive and give birth to a son. And she will call his name Emmanuel, God with us. Taka tushika ya maneno. Naomba nisome kwa lugha ya Kiswahili na Bwana atubariki. Mstari wa 14 nasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Emmanuel. Nataka tuende sura ya 9 ya kitabu cha Isaya chapter 9 na mstari wa 6. Isaya chapter 9 verse 6 inasema, Isaiah chapter 9 verse 6. Inasema hii, Isaiah 9 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kudhibiti na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wibu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Tutaba tufungue kitabu cha Mika na kitabu cha Maika. Maika chapter 5 verse 2. Maika iko katika agano jipya. Tutaangalia pale. So katika agano la kale, but in the baada ya kitabu cha Yona ama Jonah, you see the book of Micah there. Chapter 5 verse 2 is to a prediction about the birth of Christ. Micah chapter 5 verse 2 says, but as for you, Bethlehem, too little to be among the clans of Judah, from you one shall come forth for me, who is to be the ruler in Israel. He is going forth as from a long ago, from ancient days. Therefore he will give them up unto the time when who is in labor has given birth to a child. Then what is left of his kinsmen shall return to the children of Israel. Then you can read their account. Asiku ya leo, nataka kwa muda mchache nilio nayo, ama nilio nao, niongee juu ya ujumbe ambao nimeupatia kichwa, the person of Christ. The person of Christ. Tunaangalia juu ya Yesu, and today's sermon, nitaiangalia kwa kuuliza maswali. So you try and answer four major questions ambazo watu wengi huuliza kumhusu Kristo.
Kwa hivyo nitaomba tuandamane na Bwana Mungu atatubariki. Lakini katika my introduction, hili somo ama mafundisho kumhusu Yesu is a doctrine that is taught katika masomo ya biolojia. Kuna masomo mawili makuu ambayo tunazingatia sana tunapoangalia habari kumhusu Yesu. Kuna somo moja linaitwa inaitwa Christology, the doctrine of Christ, na katika what we call the synoptic gospel. Tukiangalia kitabu cha Mathayo, tukiangalia kitabu cha Luka na kitabu cha Marko, hizo vitabu tatu katika usomi tunazita the synoptic gospel, kwa maana zinaandika habari ambayo imekaribia ama inafanana. There is a lot of parallelism. Ukisoma kitabu cha Mathayo, tunaona pale wale ambao wamesomea hapa, wengine wamesoma kitabu cha Luka na wakasoma kitabu cha Mathayo. Na hii habari tumeona katika kitabu cha Luka na katika kitabu cha Mathayo, habari hiyo yote inazungumza kumhusu Yesu Kristo. Na masomo haya tunaipata katika what you call the based in both Christian and systematic theology. Zote mbili zinatufundisha habari ya Kristo, about Christology, na zinaongea juu ya Kristo in the synoptic gospels. Ya msingi kujua ni ya kwamba proper understanding of who Jesus is of great essence to every Christian. Mimi na wewe kumjua Yesu ni nani ina umuhimu sana haswa katika karne ya 21, kwa sababu kumetokea mafundisho mengi ambayo inakuwa ni kinyume cha vile Biblia imezungumza. Kwa hivyo kumwelewa Yesu, who Jesus is of great essence, ama ina umuhimu zaidi, kwa maana itafanya wewe na mimi tuwe thabiti katika imani yetu. Nataka kusema ya kwamba kila mwaka sisi husherehekea Krismasi kama njia ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. So every time we celebrate Christmas, in the next 10 days, siku 10 kutoka siku ya leo, ulimwengu wote, makabila yote, hata wale ambao hawamwamini huyu Yesu, watakuwa katika what we call a holiday, kwa sababu ulimwengu wote utakuwa unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. So the whole world will be celebrating, and this is a celebration that happens every year in our calendar. And we celebrate the birth as it was foretold or it was prophesied. Tumesoma kitabu cha Isaiah. Tumesoma kitabu cha Micah, na hata vitabu zingine, wale manabii waliokuwa katika Agano la Kale walinena habari kuhusu mwana atakayezaliwa. Na tukisoma katika Agano Jipya, tunaona ile unabii uliochabiriwa zile enzi umeweza kutimia sasa katika kuzaliwa kwake Yesu. Praise the name of the Lord. Kwa maana ukiangalia hiyo, tuliangalia the book of Isaiah, hiyo Isaiah 7 verse 14, nabii Isaya analeta ujumbe, anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. The Lord shall give you a sign. Na hiyo ishara ambayo alizungumzia wale the shepherd and the wise men, wao waliona ishara ya kuwapia kile ambacho kilitabiriwa kimekwisha kutimia. Praise the name of the Lord. Amen. Na tunaona ule unabii ulionenwa unatimia, na that's why wanakuja kwa Herode wakimuuliza amezaliwa wapi mfalme wa Wayahudi. Herode hakuambia, hakuelewa habari hiyo, lakini wazee wa dini alipowauliza wakamshuhudia, wakamwambia na ilitabiriwa ya kwamba kutazaliwa mtoto. Praise the name of the Lord. And that's what I'm saying. Today's sermon, I want to
speak about a biblical understanding of Christ in the Bible. Kwa hivyo nataka kuleta maelezo kuhusu huyu Kristo aliye katika Biblia. Si Kristo aliye anayefundishwa na watu wengine, lakini kama vile Biblia inazungumza kuhusu. Swali la kwanza ambalo tutajaribu kujibu siku ya leo ya kwamba, who is Jesus? Yesu ni nani? Who is Jesus? Who is Jesus? I will be quoting, I will tasema na nasema scripture so you can note and the Lord will bless you. Number one, when you talk about Jesus, tukiangalia kitabu cha Mathayo, na ningeomba tufungue pale, in the book of Matthew chapter 1, tukiangalia Mathayo moja inatupatia uzao wa Yesu, the genealogy of Jesus. Na katika mstari wa kwanza inaelezea habari ya yeye ni nani. Biblia inasema ya kwamba the record of the genealogy of Jesus. Na tukiangalia lile neno Jesus kwa Hebrew ama Kiebrania, tunaweza kuita Yeshua ama Joshua, ambayo inamaanisha the Lord is salvation, ama Mungu ni wokovu wetu. So the name Jesus, it means that the Lord is our salvation. So tukiangalia pale in our point number one about who is Jesus, we want to say that Jesus is the Son of God. Jesus is the Son of God. Na katika John 3:16 ambapo kuna moja wetu najua inasema ya kwamba for God jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. So we see he gave his only begotten son. So Yesu alikuwa mwana wa Mungu. John 3:16. Jambo la pili, who is Jesus? Jesus is the savior of the world. Yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu. Tumeona hiyo katika Matthew chapter 1 verse 1. Verse 1, Matthew chapter 1 verse 1. Jesus is the savior of the world. Tukiangalia kitabu cha Wagalatia, ningetaka tusome hiyo Wagalatia 4:4. Wagalatia 4:4. The book of Galatians chapter 4 verse 4. Tuweza kufungua pale, tuweza kufungua kitabu cha Wagalatia, tuna kitabu cha Warumi, then tuna kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili, then tuna kitabu za Wagalatia pale. So tuna Wagalatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Thessalonike. So baada ya kitabu cha Second Corinthians, tuna kitabu cha Galatians. Wagalatia 4:4, Galatians chapter 4, verse 4, inasema hivi: Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Mstari wa tatu tuangalie pale. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. So mstari wa tano, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. When the appointed time had come, God sent for his son, born of a woman, born under the law, to redeem them that were under the law, that he may receive the right of sonship. Kwa hiyo Yesu, jambo la pili tunasema ya kwamba he is the savior of the world. Yeye ndiye alipeana na baba wetu ili aweze kukomboa ulimwengu. Jambo la tatu, who is Jesus? Number three, tunasema ya kwamba Jesus is the long awaited Messiah. He is the long awaited Messiah. Yeye ndiye aliyetabiriwa katika Agano la Kale. Na kwa hivyo watu kule Yudea walikaa wakitazamia kuzaliwa kwa Masia. Kwa hivyo Jesus is the long awaited Messiah.
Tunaweza kuangalia kitabu cha Mathayo 2, Mathayo chapter 2 na mstari wa 5 inatupatia habari hiyo. Mathayo chapter 2 verse 5 ukiona ukiangalia hiyo. Then ukiangalia kitabu cha Luke, na ningetaka tuangalie kitabu cha Luke haraka sana. Kuna maneno ambayo ningetamani kusoma pale kumhusu Yesu ambayo tunamuona Simeoni na nabii. Tunamuona Simeoni pale akinena hayo maneno. Luke chapter 2 verse 25 pale ambapo tumesomewa hapa. Tunamuona baada ya Yesu kuletwa katika hekalu. Tunaona sasa maneno ambayo Simeoni aliyoyanena. Na ningetaka tuangalie mstari wake wa 25. Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Praise the name of the Lord. So Simeoni alikuwa ameambiwa ya kwamba you shall not die before you see the Savior. Na kwa hiyo mstari wa 27 inasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto yule ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Naye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, waruhusu mtumishi wako kwa imani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na baadaye, na baba na mamae walikuwa wakijisajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akambariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amepewa kwa kuamuka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi nasema palikuwa nabii mke jina lake Ana binti Parueli, na wa kabila Asheri, na mkuu wake na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawi wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu wakawatolea habari zake. So tunaona Jesus was the long awaited Messiah. Wengi walitarajia kuzaliwa kwake. Na mtu kama Simeoni aliambiwa na Roho wa Bwana atazaliwa, na akaambiwa ya kwamba hutakufa kabla hujamuona yeye. Who is Jesus? Number 4, he is the image of the invisible God. Yeye ni Mungu asiyeonekana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, aliyeniona amemuona Baba. Praise the name of the Lord. He is the invisible God. So ukimuona yeye umemuona Baba. Na utaona hiyo baadaye tutakapokuwa tunaendelea. Who is Jesus? Number 5 tunasema ya kwamba he is Emmanuel, God with us. Matthew chapter 1 verse 23. He is Emmanuel, God together, God with us. Yeye ni Mungu pamoja nasi. The other one is, he is the Lord. Yeye pia Bwana. Luke chapter 1 verse 43. He is the Lord. Yeye ndiye Bwana. Luka 1:43. Na tukiangalia kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, inasema inampatia
four titles. Who is Jesus according to the book of Isaiah? He is the wonderful counselor. Yeye ndiye mshauri wa ajabu. He is the mighty God. Yeye ndiye Mungu mkuu. He is the everlasting Father. Yeye ndiye Baba wa milele. And he is the Prince of Peace. Yeye ndiye mkuu wa amani. So tukimwangalia, there are so many titles that help us to understand and to know who Jesus is. Bwana Yesu asifiwe. So when you talk about Jesus, we are referring to that one, to the Son of God. We are talking about the invisible God. We are talking about the Lord, the mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. So he is given all those titles. The second question that you want to look into is, when was Jesus born? When was Jesus? Yesu alizaliwa nini? Alizaliwa nini? The question that many people ask, was Jesus really born on 25th of December? Was Jesus born on 25th of December? Because every time we celebrate Christmas, we celebrate his birth as his birthday. But tukiangalia pale, tutaona ya kwamba ukiangalia kitabu cha Yohana moja moja, John chapter 1 verse 1, kwa inasema ya kwamba pale mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was. Na tukiangalia, in the beginning is the same as in Genesis chapter 1. In the beginning, God created. Kwa hivyo, tunapoongea juu ya kuzaliwa kwa Yesu, hapa tunajiuliza swali, when was Jesus born? Tunapojiuliza hiyo swali, ni lazima tuelewe ya kwamba, even though we celebrate his birthday, ama tunasherehekea kuzaliwa kwake tarehe 25 mwezi wa Disemba, Jesus was not actually born on 25th of December. Bwana Yesu asifiwe. He was not, but we celebrate, we commemorate, tunakumbuka habari ya kuzaliwa kwake. Lakini tukifanya a bit of history, tukia kitu ambacho tunajua ni ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu, tukiangalia maandiko ni ya kwamba kuzaliwa kwake Yesu, kama mimi nimesema pale mwanzo, ya kwamba the birth of Christ was foretold by different prophets in the Old Testament. Habari ya kuzaliwa kwake kulitabiriwa na manabii miaka mingi sana kabla ya kuzaliwa kwake. Na tukiona nabii kama Isaya, na tukiona nabii kama Mika. Lakini tunaona katika Agano Jipya, tunamwona malaika Gabrieli akileta habari njema ya kuzaliwa kwake. He is the one who announced the birth of Christ. Yeye ndiye alileta ujumbe kuhusu kuzaliwa kwake Yesu. Akamtokea Mary na akamwambia ya kwamba atapata mimba ama atashika mimba kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na tunaona pale Mary akakubali yale maneno, kisha malaika akamtokea Yusufu akamwelezea ile habari kuhusu kuzaliwa kwake Yesu. Na baadaye tunamwona Elizabeth anapokutana na Mary na kumpa salamu, anadhibitisha ile habari kuhusu kuzaliwa kwake Yesu. Na baadaye tumeona mtu kama Simeoni na prophetess Anna, hata wao wakidhibitisha habari ya kuzaliwa kwake Yesu. When did the birth of Christ actually happen? Tukiangalia katika usomi kidogo, tunasema ya kwamba the birth of Christ happened around 6 to 4 BC. Kwa maana tunamuona Herod the Great alikuwa anatawala 37 to 4 BC. 37 to 4 BC. Na tunaona Yesu alizaliwa katika miaka yake ya mwisho ya utawala ya Herode. Na kwa hivyo wasomi usema ya kwamba Yesu alizaliwa kati ya 6 and 4 BC, ama before Christ, during the reign of Herod the King. Na alizaliwa
Bethlehemu, mji wa Yudea, na wakati huyu Yesu alipokuwa anazaliwa ulikuwa ni wakati wa watu kuhesabiwa. Na kwa hiyo Yusufu na Mariamu walikuwa wameenda kuhesabiwa kama ilivyokuwa imeamriwa na Agasti Kaisa ya kwamba watu wote wahesabiwe. Na pia tunafaa kujua ya kwamba wakati huyu Yesu anapozaliwa, this was the first general census conducted outside Rome that included people of the Roman provinces. Kwa hivyo watu wote wa mikoa yote walikuwa wanahesabiwa, na hivyo ilikuwa ni sensa ile kubwa sana iliyotolewa kule Yerusalemu. Aha. So tunaona hayo yote, tumesema ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Jambo lingine tunasikutanzwani ya kwamba tunataka kujuza rafi ya kwamba why was Jesus born? Kwa nini Yesu akazaliwa? Why was Jesus born? Why was Jesus born? Tukiangalia vifungu kadhaa, tukiangalia kitabu cha Mathayo 1:21-23, tukiangalia Wagalatia 4:4, tukiangalia kitabu cha Yohana 3:16, na tukiangalia kitabu cha Warumi 5:6-11, zote zinatupatia sababu kuu ya kuzaliwa, ya kwamba Yesu alizaliwa ili aweze kuokoa ulimwengu. Jesus was born to save humanity from their sins. Yesu alizaliwa ili aweze kukomboa wewe na mimi kutokana na dhambi. So Jesus was born to save humanity from their sins. And you can see that in Matthew chapter 1, you can read that. Mathayo 1 inaongea juu habari ya hiyo. Matthew chapter 1 verse 21-23. Biblia inasema hivi. Matthew chapter 1 verse 23. Naye akazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye tie atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hivyo malaika anamwambia Mary, utazaa mwana, naye huyu mwana ndiye atakaye okoa watu kutokana na dhambi zao. Na kwa sababu ya hiyo wapenzi, kama vile awasia pastor amesema ya kwamba Jesus is the reason of this season, ni kwa sababu Yesu alizaliwa, na tunakumbuka habari ya kuzaliwa kwake kwa sababu yeye alizaliwa ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuzaliwa kwa Yesu, pasipokuwa yeye alizaliwa, kama Yesu hakuzaliwa, mimi na wewe tungali tungekuwa katika dhambi. Lakini wakati Yesu alipozaliwa, na ningeomba tuwekewe kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 18 and 19. 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Aha, waraka wa pili wa Korintho yake ya 5 mstari wa 18. Aha, Biblia inasema hivi. Aha, 2 Corinthians chapter 5 verse 18 and verse 19. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. So kupitia Yesu, tukiangalia pale Edeni walitoka kwa reconciliation, tunaona wakati Adamu na Eve walipotenda dhambi, mwanadamu na Mungu, ule uhusiano walikuwa karibu nao uliharibika. Lakini tunamwona Mungu sasa kupitia kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Mungu mwenyewe anajipatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Baada ya Mungu kutupatanisha sisi kwake, ametupatia kazi ama wajibu tuende tuwapatanisha wengine kwake Mungu. And that's why as a church we
Salema pato. Mstari wa 19 nasema, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hivyo Mungu amejipatanisha yeye kwetu sisi kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you something, Pastor Charles, come here. Nataka kuonyesha vile hali ilivyokuwa kabla ya dhambi kuingia katika ulimwengu, before sin in Eden. Kwa hivyo nitaongea mambo ya Eden, nitaongea mambo ya mambo manne makuu. Utaona ya kwamba wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, haya, huyu ndiye Mungu, huyu ndiye na tumepata hiyo, mimi ndiye mwanadamu. Katika shamba la Eden, tukisoma kitabu cha Mwanzo moja na pili, tunaona wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu na Mungu walikuwa na uhusiano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. And that's why Biblia inatuambia ya kwamba masaa ya jioni Mungu alikuwa anatembea katika bustani kuwajulia hali Adamu na Eve. Adamu na Hawa. Na wakati ule there was a good relationship between good and man. But after the fall, wakati mwanadamu alipotenda dhambi, yule Mungu ambaye yule mwanadamu na Mungu walikuwa wanaonana uso kwa uso, baada ya dhambi Mungu na mwanadamu wakageukiana. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia, Mungu akaangalia kwa kila mwanadamu, akaangalia njia yake. Lakini wakati Yesu alipozaliwa, Mungu akajipatanisha yeye na ulimwengu, kwa sababu Mungu akageuza uso wake kwa mwanadamu. Lakini kwa sababu kazi ya msalaba haiko imekamilika, bado mwanadamu ameangalia kwake. At the point of conversion, wakati tunapookolewa through repentance and faith, mwanadamu naye anajipatanisha kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba vile mwanadamu alivyokuwa pale mwanzo, kupitia Yesu tumerudi mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na uangalia kanisa hili, sisi tulikuwa tunaangalia na Mungu uso kwa uso, wewe ugali umeangalia na huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amepatanisha ulimwengu. He has reconciled himself unto the world through Christ. Amejipatanisha yeye kwa ulimwengu kupitia Yesu. Lakini sasa mwanadamu ana nafasi yake ya kujipatanisha kwa Mungu kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. We may celebrate Christmas. We may sing in the carol service. We may rejoice. Tunaweza sema mtoto amezaliwa. Lakini kama hajazaliwa ndani ya moyo wako, wacha tukwambie ukiwa katika ukumbi huu ya kwamba wewe na Mungu hamujapatana. You are still a stranger in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Ugali umepotea kwa sababu Revelation 3:20 inasema ya kwamba behold I stand at the door. Huyu Yesu anabisha katika roho yako, anakuambia wewe Peter, wewe James, wewe Mary, wewe Jane, nifungulie niingie ili tuwe na uhusiano mzuri. Sababu ya Yesu kuja, it is not to wear new clothes. Sababu ya Yesu kuja si kutembea manyumbani. Sababu ya Yesu kuja si kukula mbuzi na ng'ombe. Waweza kukosa mavazi, waweza kukosa chakula, waweza kukosa
amezaliwa ndani ya moyo wangu, amezaliwa katika maisha yangu. Ninachuana na yeye. Amen. Tukifanya mambo yote, asante. Tumshangilie Pastor Charles. Tukifanya mambo yote tukiwa nje ya Kristo, hiyo ndio tunaita ni ubatili zaidi ya ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujaokoka, and you are going to celebrate this Christmas, the past reason why you should celebrate Christmas, it is by accepting Jesus as the Lord and the Savior of your life. Buzi na nyama na chapati na kaimati na whatever utakula haitakuokoa. Kile kitakuokoa ni wewe kumjua yeye. Ni yule siku Yesu alizaliwa, hata tukienda mahali alipo na katoto kanie nge nge, na kama ukatuma kwa dani yako, hiyo ni bure zaidi ya bure. We need Jesus in our heart, brothers and sisters. Tunamhitaji Yesu katika mioyo yetu. Praise the name of the Lord. The reason why we are in this season is that in the eternal world he came that he may have life. Usijipatie sogeje ndani yako, usijipatie stress. Simwambie mtu usijipatie stress. Lakini kama hujamjua Yesu wewe una stress. Praise the name of the Lord. Na watu wasikosane kwa sababu hii imekosa, hii imekosa. Hii siku zitapita na maisha itaendelea. Ama haitaendelea? Haitaendelea? Praise the name of the Lord. Maisha itaendelea. Nakumbuka jamani nakuja. Sio? Sikule yote, unajua ni siku sana hiyo, sikule yote, usisahau. Praise the name of the Lord. Amen. I want to talk on a very controversial topic about the when talk about the birth of Christ. And I want to say a few things about the virgin birth. Why the virgin birth of Christ is important to Christians. Biblia inasema ya kwamba atazaliwa na bikira. Na tukiangalia kanisa la especially kanisa la Catholic wanatia maanani kuhusu Mary sana. Hata wakifanya sala zao wanafanya kupitia Maria, wanamsalimu Maria aliye mzaa Yesu. Lakini tunapoangalia habari ya ile hali ya kuzaliwa kwa Yesu, the virgin birth, ama kule kuzaliwa kwa bikira, kwa maana huyu msichana aitwa Mary, tunaona ya kwamba huyu msichana hakuwa amejua mwanaume ama hakuwa ameolewa, lakini malaika na wale watu wote waliotabiwa wasema ya kwamba naye bikira akazaa. Sasa kule kuzaliwa that virgin birth, how is it important to us Christians? Number one, let's keep, before we say the point number one, nataka kusema hivi, Mary was just an ordinary girl. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengine wanaweza kuuliza, kwa nini sisi hatuombi katika jina la Mary? Kwa nini sisi hatumsalimu Mary? Kwa nini sisi hatumheshimu Mary sana? Mary was just an ordinary girl. Na alikuwa ni msichana, by the way, alikuwa ameoa na Yusufu, alikuwa in the process of marriage. Kwa hiyo she was just an ordinary girl. Lakini Biblia inasema ya kwamba tukiangalia vile malaika alisema, vile Elizabeth alisema ni ya kwamba kile kimfanya Mungu amtumie Mary. Mary alipata kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. She was favored of God. Na Mungu akamtumia yeye kuleta uzao ama kumzaa Yesu Kristo. There was nothing so special about Mary. Mungu siku ya leo akikubariki ama akiamua kuhudumia wewe, alipata kibali machoni pa Mungu. So she hakuwa very special. Unajua watu huuliza, what was unique about Mary? Mary was just favored. By the way, hata yeye hakujua hiyo habari ya mambo yatakayotokea. Ni mambo yalimpata akaambiwa, na tunaona ya kuwa alistuka. Lakini baadaye yeye, tofauti yake na Zakaria ni ya kwamba
Mimi nasema ya kwamba aliamini. Praise the name of the Lord. So tunapoongea juu ya Mary Christmas, she was just an ordinary girl. Lakini alipata kibali machoni pa Mungu. Mungu akisema atatumia wewe, mataifa yote yanaanza kumjua kwa sababu yeye ni Mungu. Why the virgin birth of Christ is important to Christian? Number one, why the virgin birth is important? Because it shows that salvation and ultimate must come from the Lord. Kule kuzaliwa kwa bikra inatuonyesha ya kwamba wokovu kwa hali zote ni lazima umetoka kwa Mungu. Nijawa tu projekto hiyo kwa screen kwa wale ambao wanaandika. It shows that salvation ultimate must come from the Lord. From the Lord. And after ukiangalia kitabu cha Wagalatia 4:4 inasema ya kwamba na wakati ulipotimia, when the fullness of time had come, God sent his son, born of a woman, born under the law, to redeem they that were under the law. Kwa hivyo kule kuzaliwa kwa bikra kuna kuonyesha ya kwamba wokovu ni lazima ukitokana kwa Mungu peke yake. Na ningetaka tuangalie in the book of Genesis chapter 3 verse 13. Nipee hiyo kwa screen. Genesis chapter 3 verse 13. I want to show you something ili tuweze kudhibitisha this. The salvation must ultimately come from the Lord. In the book of Genesis chapter 3 verse 13, tafadhali kwa haraka kidogo. I want you to see something in Genesis chapter 3 verse 13. Kama kuna Biblia unaweza kufungua hapo. What I want to say this morning. Genesis 3:13. Inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza. And I will put an enmity, that is open hostility, between you and the woman, between your seed, that is your offspring, and her seed. Pale tunaona maana mawili ambayo inatumia sana ya kwamba I will put hostility between you and the woman and between your seed. So tukiangalia pale kuna the first seed and her seed. Hapo maneno haya Mungu ameyazungumza katika shamba la Edeni. Na huo ni ule wakati ambao Adamu na Eve walitenda dhambi. Kwa hivyo Mungu katika ile hali ya wao kutenda dhambi anamwambia shetani mchana mchana ya kwamba na mimi nitaweka uadui kati yako na ya mwanamke. Na tukumbuke ya kwamba anapoongea juu ya the serpent there, ama nyoka katika ile shamba, ile nyoka ilikuwa imekuja kama mfano. Yeye alikuwa ni shetani, lakini akaja katika mfano wa nyoka. So anapomwambia between your seed and her seed, Bwana Yesu asifiwe, anamwambia shetani nitaweka uadui kati ya mbegu yako na mbegu yake. The first seed inasimamia shetani, the second seed inamsimamia mwanamke. Na huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia, huyu ndiye mwanamke ambaye alimzaa Mwokozi Yesu Kristo. So when he's talking about her seed, God was referring to that time when he shall send Jesus, akamtuma Yesu aje alikuwa msalabani. Na wakati Yesu alipo alikuwa msalabani, aliweza kushinda mambo yote, na katika msalaba akaweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. So katika msalaba, pale msalabani, aliposema yote yamekwisha, shetani na mbinu zake na kazi yake ilishia msalabani. That is why wale watu wamwendeao Yesu katika msalaba tunaweza kupokea wokovu. Na hili linatuambia ya kwamba hali ya kuokolewa kwetu haijakuja kwa njia nyingine, ingekuja tu kupitia kuzaliwa kwa Yesu. And that was Jesus was born. Bwana Yesu asifiwe.
hakukuwa na njia nyingine, lazima Yesu amezaliwa ili tuwe sisi na sisi tuweze kupata wokovu. Jambo la pili tunasema ya kwamba the virgin birth made possible the refining of full deity and full incarnation in one person. Hapo kuna theolojia kidogo. The virgin birth made possible the uniting of full deity and full incarnation in one person. Hapa tunazungumza habari, tukiangalia ndio tuangalie kitabu cha Yohana 1:1, tuwekee John 1:14. In John 1:1 tunaambiwa ya kwamba pale mwanzo, in the beginning was the word. Pale mwanzo palikuwa na neno. Nalo neno lilikuwa na Mungu. Nalo neno lilikuwa ni Mungu. So when we talk about Jesus, tunasema ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kamili. Amen. Kuna somo tunafundishana itakuwa the doctrine of the Holy Trinity. Tukiangalia ile fundisho la Utatu Mtakatifu, tunasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wako sawa, wote wanatoshana, wote ni pamoja. Lakini kile kinatofautisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni ile kazi kila mtu anatekeleza katika upaji na katika hali ya wokovu. Kazi ya Baba was the word, and the word was with God, and the word was so Yesu. Ijapo kwa tunashangilia 25 alikuwa pale katika kitabu cha in the gospel tunaambiwa anafundisha sema ya kwamba when you talk about I am in the book of John inasema before Abraham I am. Yesu akasema ya kwamba kabla ya Ibrahimu mimi nilikuweko. So he was there from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwekea 14. Lakini tunaona in John 1:14. Ile neno. And the word became flesh and indwelt us. And the word became flesh and took up residence among us. We observe his glory, the glory as one and only Son from the Father, full of grace and the truth. So wakati tunapoongea juu ya the deity of Christ, tunaongea juu ya Yesu akiwa Mungu. And you can read so many scriptures. The book of Philippians chapter 2:7 inasema ya kwamba naye Yesu hakuona kule kuwa sawa kama kitu cha kujikamilisha nacho, bali alinyenyekea akachukua umbo ya mwanadamu. So he became like a man. But in the actual sense, he was God. Bwana Yesu asifiwe. So akafanyika mwana. Na neno likafanyika mwili. So ni lazima angezaliwa ili sisi tuweze kuidentify na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ili yeye aweze kutuokoa. And God made possible the refining of full deity and the full incarnation into one person. And we are saying this was the mean God used to send his son to the world as a man. So Mungu
alimtuma Yesu katika ulimwengu kupitia kuzaliwa na bikra. Na jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba the virgin birth also made possible Christ through humanity without inheritance. The virgin birth, kule kuzaliwa kwake Yesu, made possible Christ through humanity, kunamfanya Kristo kuwa mwanadamu kamili, lakini mwanadamu asiyekuwa na dhambi. Kwa sababu kutokana na ile dhambi ya Adamu na Eva katika shamba la Edeni, wote waliozaliwa na Mungu wamefanyika kuwa wenye dhambi. Na tunajua ya kwamba Jesus wasn't born of human union. Hakuzaliwa kutokana na Mary na Yusufu, bali alizaliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. And so he made, so that he may take the human nature to make him God the man. Na kwa sababu ya hiyo, kupitia ule uwezo wa Roho Mtakatifu unamfanya yeye afanyike kuwa mwanadamu. That's why sometimes the scripture call him this man Jesus. Praise the name of the Lord. He was from above. This man Jesus, he was from the above. And the conclusion I want to say as we celebrate Christmas, let us know that Jesus risen for our celebration. All that we will do during this Christmas will not matter. What matter is, do you know him as the Lord and the Savior of your life? Do you know him as the Lord and the Savior of your life? Bwana Yesu asifiwe. Do you know him today? Do you know him today as the Lord and the Savior of your life? Na kama hujamjua, hata kabla hizo siku kumi ambazo ziko mbele yetu, una nafasi ya kumjua ni yeye. Ichapa tusimame,